Nilipoanza kutoa mawaidha nilikuwa na umri wa miaka 6. Je, unakumbuka ni lini? Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nani aligundua na kukutia moyo uanze kutoa mawaidha? Kwanza ni wazee wa msikiti. Wanasema ya kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako, lakini wewe huambiwi, unawaambia watu ama unawaonya katika yale mabaya wanayoyatenda ili watoke katika giza waje katika mwangaza. Hekima hii unaitoa wapi? Allahu ya'lam. Allah ndo mjuzi na Allah ndio aliyenipa hekima hii. Kati ya baba na mama ni upi ambaye unampenda zaidi? Kwanza ninawapenda wote. Kati ya wali na ugali ni kipi chakula ambacho unakipenda zaidi? Mimi napenda chakula cha wali tamu kuliko wali. Ndio maana hata kwenye harusi au kwenye msiba wewe pika ugali, kama utaona watu wajue kama unapika ugali watakuja. Ile ukipika zako wali watu wengi watajaa. Wahenga walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na pia wakatuhusia samaki mkunje angali mbichi. Leo katika Fadhakir TV tunakuletea simulizi na mtoto mdogo kwa umri lakini mkubwa kwa fikra na mawaidha yake yenye kugusa mioyo ya wengi. Jina lake, kipaji chake tutakwenda kusikia kwake yeye mwenyewe, na hii ni Fadhakir TV. Langu jina ni Fikiri Mwana wa Ali. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakir TV anayo shauku ya kufahamu, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina ninaitwa Sheikh Ramadhani Baraka. Unasoma darasa la ngapi na wapi? Nasoma darasa la 5 sasa hivi, niko shule ya Kilgabi. Ulikuwa na umri gani ulipoanza kutoa mawaidha? Nilipoanza kutoa mawaidha nilikuwa na umri wa miaka 6. Je, unakumbuka ni lini? Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nani aligundua na kukutia moyo uanze kutoa mawaidha? Aliyegundua kwanza ni wazee wa msikiti. Waligundua kutokana na baada ya mimi kutoa mawaidha katika msikiti ule, lakini yule ambaye aliyenipa hamasa akanihamasika kutoa mawaidha ni kijana mmoja anaitwa Muslim Said. Na unasoma wapi, madrasa? Na japo tueleze jina na mwalimu wako wa madrasa. Mimi ninasoma madrasa, lakini madrasa yangu ni madrasa tu ambayo yuko Sheikh mmoja anaitwa Sheikh Sharifu. Sio Sheikh Sharifu kama Sheikh Sharifu wetu wa kwenye media yeye ni Sheikh Sharifu jina, yani kwa mfano kazaliwa akaitwa jina. Kama wewe ndugu yangu unaitwa Abdullah, itwa Fikiri kwa mfano, na yeye akaitwa Sharif. Kwa hiyo mimi namuita Sheikh Sharif au Ustadh Sharif. Sheikh wangu ndio ananifundisha madrasa. Ni nani anayekusaidia kuandaa mawaidha yako? Ananisaidia kuandaa mawaidha yangu, miongoni mwa wanaonisaidia kuandaa mawaidha yangu ni baba yangu. Naweza nikasoma Qur'ani kwa mfano, baadhi ya sehemu nikasijaelewa vizuri, naweza nikamuuliza baba yangu au nikaenda kumuuliza ustadhi wangu Sheikh Sharif, akanielimisha vizuri, maana bado sisi ni wanafunzi. Unapopanda jukwani au kuongea na watu huwa unahisi nini? Ninapopanda jukwani, kwanza Allah anajalia hofu inakuwa inaondoka. Hata kama nilikuwa na aibu mtu fulani katika wale watu na watolea mawaidha, nilikuwa namuonea aibu, nikishafika tu katika mimbar Allah ananijalia mimi mja wake, aibu inaniondokea. Kwa nini ni muhimu kwa vijana na watoto kujifunza dini ya Kiislamu? Ni muhimu kwa sababu kwanza Uislamu ndio mfumo mzima wa maisha yetu ya duniani. Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu wa dunia katuwekea mfumo. Mtu yote atakayesema mimi sina dini, mkatae, ambaye kwamba ndugu yangu wewe dini unayo. Hata akisema vipi sina dini, ambaye wewe dini unayo. Kwa sababu maana ya dini ni nini? Maana ya dini ni mfumo wa maisha ya watu. Mfumo wa maisha yako wewe ndio dini yako. Kwa mfano, ndio maana katika Uislamu Allah katuwekea utaratibu. Ukitaka kula, ukitaka kunywa, uombe dua gani? Ukitaka kuingia msalani, uombe dua gani? Ukitaka kuvaa nguo mpya, uombe dua gani? Ukitaka kuvaa nguo, uombe dua gani? Ukitaka kufanya chochote, uombe dua gani? Ukitoka nyumbani, uombe dua gani? Ukiingia ndani ya nyumba yako, uombe dua gani? Ukiingia msikitini, ukitoka uombe dua gani?
Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umefuata mfumo wa maisha yako, yatakuwa ni Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio unaelekeza hivyo. Katika Qur'ani unapenda sura gani na kwa nini? Katika Qur'ani naipenda sana Suratul Baqara. Sura ya pili naipenda sana kwa sababu kwanza sura ina visa vingi, miongoni mwa visa ina visa, lakini ina aya ambazo Allah anajalia. Kwa mfano ayatul kursi, Allah anasema ayatul kursi kwa hadithi ya Mtume pale Abu Huraira alipojiwa na Iblis ndani ya nyumba yake. Iblisi alikuja kwa mfumo mwanadamu, alitaka kuiba ile zakatu fitri, ile alikuwa anataka ibe, ila Abu Huraira akamkamata yule Iblis, hakumjua. Baadaye Mtume alimwambia, maana Iblis alimfundisha Abu Huraira kuhusu ayatul kursi. Abu Huraira akaenda kumuuliza Mtume, hivi ni kweli? Mtume akasema ni kweli, alichokwambia kuhusu ayatul kursi ni kweli, kwa sababu ayatul kursi ukisoma kweli, ukisoma mara moja Allah anakulinda masaa 24. Iblis ndivyo alivyomwambia Abu Huraira. Mtume akamwambia ni kweli kabisa, wala si uongo. Kwa hiyo napenda Suratul Baqara, ina aya ambazo Allah anajalia ukisoma kwanza inakuletea kinga ndani ya mwili wako, ayatul kursi. Alhamdulillah. Wanasema ya kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako, lakini wewe huambiwi, unawaambia watu ama unawaonya katika yale mabaya wanayoyatenda, ili watoke katika giza waje katika mwangaza. Hekima hii unaitoa wapi? Allahu ya'lam. Allah ndo mjuzi, na Allah ndio aliyenipa hekima hii. Kwa kuwa nyinyi mnaniona, watu wananiona na hekima, Allah ndo mjuzi zaidi, kwa sababu Allah ndo anajua maisha yangu. Huenda labda kuna mfumo maisha yangu nayoishi, labda huenda akawa mabovu. Allah anisamehe na tusamehe sisi sote, lakini hekima hii kwa ujumla niseme inatoka kwa Allah. Allah ndo mjuzi zaidi ya siri na ya dhahiri, inshallah. Je, wewe kama wewe una ndoto gani ukikua? Ndoto zangu kwanza, kama nilivyosema, ni shekhe, mdai mkubwa, lakini ni daktari au mganga. Watu wataendelea vibaya nikisema hivyo. Kwanza nichambue mganga maana gani? Yule daktari hospitali naye mganga vile vile, kwa sababu mganga ni mtu anayetibu watu, shekhe. Sio yule ambaye anayetibu watu kwa manyanga kasema yule ni mganga, au yule anayetibu dawa za kisunna kasema mganga, alafu huyu wa hospitali kasema sio mganga. Hapana, naye ni mganga vile vile. Yoyote anayewatibu watu mganga. Ila kuna mganga wa aina mbili. Kuna mganga wa kheri ambao Allah kauruhusu, lakini kuna mganga wa shari. Mganga wa kheri ni ule ambao ukifanya Allah anajalia, anakupatisha thawabu wewe kama mja wake kupitia ule uganga wako. Lakini mganga wa shari ni ule ambao wa manyanga, shirki, ushirikina, ambaye ni dhulma kumdhulumu Allah tabaraka wa taala.